السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكمتك يا رحمة كبنسية بنا محمد صلى الله عليه وسلم نجزنقوني كتك إيماني حكونا كتبورة مهم كمان دام كما أكيبا أكيبا kwa sampuli zake zote akiba ni zenye kumfaa mwanadamu. Duniani hapa ukiwa na akiba, basi siku ya dhiki na siku ya matatizo, kwenye kwako kuokoka na kwangu kuokoka si jambo lingine isipokuwa kwa akiba, ambapo kwamba akiba hiyo sisi tumeiweka. Ndio kaona ya kwamba kwenye mwanadamu mbio zake zote anazokwenda leo, lakini astahiki afahamu ya kwamba ama huwa yuambiwa ya kwamba asisahau kujiwekea akiba, kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana na ni bora tena sana hapa duniani, kwenye kwetu sisi kusalimika na kwenye kwetu kuokoka kulingana na maisha haya tunayoishi, ni sisi kuwa na akiba. Bali sitoshe, hata kesho akhera, chenye kutuokoa sisi ni akiba. Akiba ndo yenye kutufaa sisi. Ndipo Allah tabaraka wa taala akasema, watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiandaeni na zawadi ama jiandaeni na akiba, hakuna akiba bora kama akiba ya ucha Mungu. Ina maana ya kwamba kwenye mwanadamu kwa lolote alifanyalo duniani na kwenye mwanadamu kwa lolote analolifanya kwa ajili ya akhera, ni akiba astahiki kuiweka, ili siku ya siku akiba kama hiyo iweze kumfaa na akiba kama hiyo iweze kumfanyia yeye mambo mazuri, baada yake yeye kufahamu ya kwamba akiba yangu hii naiweka siku ya dhiki iweze kunisaidia. Na kusudia nini nikisema haya? Na maanisha nini nikisema haya? Na maanisha ya kwamba duniani tuketini na akiba tuwe nazo, hususan kwa ulimwengu wa leo, dhiki tele na mambo tele na shida tele, na Mungu atuhafifishie na atufanyie wepesi kwa shida tulizo nazo. La pili jambo ni kuhusu akiba ya akhera. Tusisahau ya kwamba akiba ya akhera ndio akiba bora kuliko hata akiba ya duniani. Na kwenye akiba ya akhera ni sisi kusimama kwenye kujitendea nafsi zetu mema, kwenye kwetu kutenda mema. Yale mema ambao kwamba sisi tuayafanya, basi ndio akiba yetu twajiwekea kwa Allah tabaraka wa taala. Na vile vile wale iadhu billahi, kwenye sisi kusimama kufanya maovu, ni akiba mbovu ambapo kwamba tutakwenda kuiona kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo ni sisi tusimame kwenye kutafuta akiba ambao kwamba ni bora, na akiba bora ni amali njema kwenye sisi kuzifanya hapa duniani. Mfano ni kwenye hiyo video mnaoitizama hapo, utaona ya kwamba ni vyakula hivyo vimetolewa kwa lengo la mayatima. Mayatima ambao kwamba idadi yao kuanzia 40 mpaka 50 na mpaka kupita 50, kwa idadi ambao kwamba ni kubwa tena sana. Idadi hii ndugu zanguni ni idadi ya mayatima ambao kwamba kwa sasa hivi hawana namna yoyote, kulingana na hali ya ugonjwa wa corona ambao kwamba umetusibu. Lakini angalia, wakatoka wenye kutoka, kwa kuwa walifahamu jambo la akiba, wakatoa vyakula kwa lengo kufikishiwa mayatima. Mayatima ambao kwamba walelewa na watu wasiokuwa na uwezo, mayatima ambao kwamba wao wenyewe hawana lolote na wasimamizi wao nao lilo hilo. Ni chakula hicho kimetoka kwa lengo la mayatima. Kwenye mayatima hao ambao kwamba kwa sasa hivi hawako kwenye madarasa zao, wako kwenye familia zao,
ni chakula kigawanyo kwenye familia kwa lengo la kuwafaa wao na wasimamizi ambao kwamba wawasimamia wao. Ni akiba muhimu sana, na akiba kama hizi ndio zenye kutufaa sisi hapa duniani na kesho akhera. Waliolifanya jambo kama hili, Allah tabaraka wa taala awalipe kila la kheri fi dunia wal akhera, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. موعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه يعلو ولا يعلى عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد دوغو katika imani hapa nilipo niko sehemu ya Shimoni upande wa pili, sehemu ambayo kwamba inajulikana kama Mpira. Sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba ina watu si wachache, na ni sehemu ambayo kwamba pana madrasa ambayo kwamba ni kubwa mashallah, na ni sehemu ambayo kwamba kwenye madrasa hiyo kuna mayatima si chini ya 40. Leo walillahi alhamdu tumeweza kufika hapa baada yangu mimi kupata amana kama hii mnaiona, amana ya unga ngano, amana ya unga wa sima, amana ya mchele pamoja na sukari, kuja kuwafikishia ndugu zangu wa Mkwiro. Sina mingi mpaka hapa, isipokuwa namkaribisha Naibul Mudir ambaye kwamba naye ana yake ambaye kwamba atakusema. Fali atakubali mashukura maji. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. بعد أن نشكر من يزين سبحانه وتعالى نقوم برحمة محمد صلى الله عليه وسلم ونشكره وأوديه وبرميه كما هو أما أن نتوقع مباسة كل نعوب ونعيب لكي ونقول يا تلتيا أما نعم بقام بوامبيا ونفضلي واو كل سلم مباسة. Yetu sisi kubwa ni kuwashukuru waliotoa chakula na kuwashukuru wale ambao kwamba wametupea hiki chakula. Hili ni jambo moja muhimu sana mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wasikione kwamba ni chakula kichache wakawa pengine wana wasiwasi, la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe kubwa liwe dogo analiandika na analihifadhi. Kwa Mwenyezi Mungu anasema yote ambaye kwamba atatenda jambo dogo ya rahu, ambaye atatenda jambo baya pengine naye ataliona likawa kubwa likawa dogo. Kwa hivyo hiki ni kidogo, lakini kisiwe kidogo kwa Muislamu. Muislamu kiwe kidogo kwake ni kushukuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Jope, ndugu Obo na wenzako, tunatoa shukrani kwa jambo kama hili ambalo kwamba. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
ndugu mliotoa chakula kama hiki, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Kwa wale waliohusika na hususan kwa yule mama aliyeweza kunikabidhi amana kama hii, Mungu awabariki fi dunia wal akhira, Mungu awatengezee mambo yenu, na kama walivyofurahika watu hawa pamoja na mayatima wao, na Allah tabarak wa taala atawafurahisha ninyi na vizazi vyenu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أمطر على قلبي سحايب رحمة، ألقي عليه سكينة وأمانا. الله في عليائه متفضل، وتم كل الفضل حين هدانا. عبد تمادى في الذنوب زمانا، حارت خطايا وقد رجوتك سيدي، قد خاب عبد حين زل وهانا. قد خاب عبد حين زل وهانا. أنت الذي من لطفه وجميله تسقي الذي لم ينحني ذعانا، حتى فؤادي لو تعاظم كبره أو كان صخرا عند بابك لانا. عبد تمادى في الذنوب زمانا، حارت خطايا وقد رجوتك سيدي، قد خاب عبد حين زل وهانا. قد خاب عبد حين زل وهانا. فبمن نلوذ ونستجير ونحتمي، لو كانت الدنيا تهد قوانا، فاقبل عبيدا جاء عندك تائبا. أنت الكريم فلا ترد دعانا.